Katika makala yetu ya Ifahamu China, tunaangazia kilimo cha uyoga mkoani Yunnan ambacho kimevutia watalii wengi na kuchochea ukuaji wa utalii unaohusiana na uyoga. Ukijulikana kama ufalme wa uyoga wa mwituni, mkoa huo huzalisha takriban aina 900 za uyoga unaoweza kuliwa. Uyoga huo unachangia zaidi ya 90% ya uzalishaji wa taifa. Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Msimu wa kilele cha matumizi ya uyoga mwitu umechochea ukuaji wa haraka na utalii unaohusiana na uyoga katika mkoani Yunnan, kusini magharibi mwa China. Ukijulikana kama ufalme wa uyoga wa mwituni nchini China. Mkoa huo huzalisha aina zipatazo 900 za uyoga mwitu unaoweza kuliwa, unaochukua zaidi ya 90% ya jumla ya uyoga wa kitaifa. Uyoga mwitu hukua katika eneo lote la mkoa wakati wa msimu wa masika. Mwaka huu msimu wa kilele ulianza katikati ya Julai katika soko maarufu la uyoga mwitu la Mushuihua huko Kunming, mji mkuu wa mkoa. Kituo cha usambazaji wa haraka sasa kinatuma zaidi ya vifurushi 3,000 vya uyoga kwa siku. Meneja wa kampuni ya usafirishaji wa vifurushi ya Shunfeng Express, Bwana Yuan Xiaobo, amesema malori yanayoondoka mara tu wanafanya safari kila kupeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa ndege. Angalau huondoka hapa kila siku yakibeba karibu tani 10 za uyoga. Hii inawakilisha ukuaji wa karibu wa 20% kwa mwaka, wakihimiza ununuzi kwenye soko la uyoga. Vidokezo vya kutambua uyoga unaoliwa na kuongezeka kwa vyakula vya uyoga kwenye majukwaa ya usafiri mtandaoni. Mashirika mengi ya usafiri yamezindua njia za utalii zenye mada ya uyoga. Kwa mujibu wa Chen Sijia, meneja wa duka la wakala wa usafiri, bidhaa za utalii zinazohusiana na uyoga zimeongezeka kwa zaidi ya 30% mwaka huu, huku nafasi za kutalii na kuvuma uyoga zikiwa zimeongezeka kwa 50%. Unapokaribia hoteli na nyumba karibu na soko kuu la uyoga kote karibia kujaa. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.